Someone once said, Mutomu nyangamba lumo. Very badly. Ndiye chitu wabango chakada bubinyo at least chita. Back to you. It's yours. Mbwe chigenda ni chikwate kubo ni chida doli. Chiba chitegeza chitekedwa kubela chicho. To begin with. Wabula bwe chikwate kubo ni chigenda. Chiba chitegeza tichiba ni chitekedwa kubela chicho kufira dela munda andi kwa. Yaju kilevisha wabako atiage kubo genda. Ngabacha alimu kwanu kwa bumusufu yende bawe. Ebintu bye bakolanga gombirili. Yajaye bifana nyibyo da. Mbufumbo bali bamajemwe bangeli wera. Java kwate kubona ashoka je yakafana nyikano. Yakatululira. Diana. Akaba chimu Diana. Have I ever told you I love you? D. Najuke unakura avorwe mbaga. Najuke unakura ya soko proposinga jekali. Juhila abazade mbaga ni basa waba gejeko kwero pinga. Kwekame chitu wachikole. Ni wankubada abazade tibali yiko. Ubanga tibafunye blessing za abazade. Urumu kwano mungi kwa ya ine likana chara. Batu ya chikola. Kakati no. Urumu sungo bifana nyatani sebi uzamu chimu kuchimu. Byonata ni sebi uzabu yuza gasia. Thank you, John. Weba le John munai ulichimucho nacho okoze. Goodbye. Welaba. Goodbye. Welaba sija. Kugana. Asaze wakati. Nga mazima gani tichila vika majia. Tebajia sura kubela wona. Yeah. Soko kwa atikano. Kikatoke ni kiatoshi nganga bali kuliatu. Na mgama ntiwefuna teuzi. Insonga tugene na zo maso bofuna headizi tuzishajambo shaja kono kali nekakwate kuba nekafuruma anti wera bashakford naina akashibula yakwate kuba nava njagalo ulirije nakuza ondarda pa ejo chona chivade ku chibosh I wanted to end it anti mbade njagala bikomya. She never would have looked at me though. Tiani tunulide mungeri jabada tunulira mo bawe. Nebo nandi mwesibye kontya. Kakano kira bikakazanyo tekali iyo ka $1 million club. Wabula. Asaze wokate ka kugamba asobolo kafatingo mtima gwa nacha. Nacha asobolo kudayo shikana bawe. Ninga tekabade kazanyo. Agambye bugambi. Kugamba agambye shefati mbade nyinogeza ko chikomya. Kubanga tekani tunulide. Ngabwe kabadeka tulia bawako.